Bosi ni aje? Sawa, mambo vipi? Fresh. Bwana, kwanza wanakufahamu kwa jina gani? Mimi wananifahamu, mimi hapa wananifahamu kwa jina la Nyerere, lakini jina langu maarufu ni Frederick Ponce, yani Mbena. Frederick. Yes. Mimi nakufahamu. Hebu tuzungumze kitu kimoja. Mimi nilikusikia ukisema kwamba Mayele ni mchezaji mwenye ushangiliaji bora lakini sio ufungaji bora. Yaani kinachompa ufalme Mayele ni ushangiliaji na sio ufungaji. Tufafanulie kidogo. Unajua hii ligi yetu ina rekodi za wachezaji wa kigeni mpaka wa ndani. Sawa? Kwa wachezaji wa kigeni misimu minne iliyoisha tulikuwa na mchezaji anaitwa Medika Gele. Medika Gele msimu wake wa kwanza anakuja hapa anamaliza ligi na goli 23 kama sikosei. Msimu uliofuata anamaliza na goli kama 20 kama sio 18. Sawa? Msimu uliofuata wa tatu nafikiri alikuwa amemaliza na goli kama 10 plus hivi. Sawa? Maana kadri siku zinavyokwenda alikuwa anashuka na ndio sababisha Simba akafanya nini? Wakaachana naye. Baada ya Medika Gele nafikiri striker ambaye aliyekuja ni Mayele. Kwa ubora, type ya uchezaji, umahiri, nafikiri ukimtoa Medika Gele kwa sasa watu wanamwangalia nani? Mayele. Yeah, of course anao huo ubora. Lakini sifa ya striker ni ufungaji. Na Mayele ni mpambanaji, anafunga kweli, lakini kirekodi kwa msimu wa kwanza ambao wamemaliza nao, kwa upande wangu nasema bado amefanya nini? Amefeli. Ukizingatia rekodi za wachezaji wa kigeni waliokuja. Kwa sababu awali kabla ya Medika Gele alikuwepo Emmanuel Oku, japo hakuwa na katika nafasi ya striker. Sawa, lakini aliwahi kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Sawa? Akaja wakina Msufa ni wachezaji wa ndani. Ushanielewa? Akaja Medika Gele. Mchezaji wa kigeni. Sasa hivi tunaye Mayele. Lakini Mayele msimu wake wa kwanza anakuja anamaliza goli anamaliza ligi ana goli 16. Sawa eh? Ambaye wa juu yake alikuwa na goli 17. Tunamzungumzia George Mpole. Kwa hiyo kiuhalisia msimu wa kwanza ukifuata rekodi za wenzia ambao wamewahi kuja wachezaji wa kigeni, msimu wa kwanza yeye amefeli. Huu ni msimu wa pili. Lakini trend ni ile ile. Kwamba anafukuzana na wachezaji wa ndani. Saizi anaongoza na goli 10. Wanemfuata wana goli 8-8. Wachezaji wenye goli 8-8 sikosei kama wawili au watatu. Ukimuunganisha na Moses Fili. Moses Fili japo nafasi anayocheza sio yake kutokana na mapungufu ya Simba, kikosi cha Simba kilivyo. Anacheza kama force number 9. Lakini bado pamoja na kufosiwa kucheza kwenye ile namba anaonekana ni mwiba mchungu kwa nani? Kwa aliyekuwa juu yake. Kwa hiyo trend ni ile ya msimu ulioisha kuwa mgongoni kwa George Mpole. Sasa hizi bado anafukuzana na 62 Sabilo. Ni mchezaji wa ndani, anafukuzana na mwenzie ambao ni mgeni mwenzie nani? Moses Fili. Mwisho wa mchezo kama atachukua kiatu msimu huu, of course atakuwa amefanya nini? Ameprove. Kwa sababu msimu wa kwanza kiukweli amefanya nini? Amefeli. Ya, kwa sababu ukichukulia ubora aliyokuwa nao George Mpole msimu ulioisha na ubora ambao alikuwa nao Mayele, haikuwa rahisi George Mpole kuchukua kiatu. Sawa? Ukiangalia aina ya kikosi cha Geita Gold na aina ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans bado ni tofauti. Malisho ambayo alikuwa anayapata George Mpole Geita Gold na malisho alikuwa anayapata Mayele Dar es Salaam Young Africans bado ni tofauti. Ubora wa viungo wachezeshaji wa Geita na ubora wa viungo wa Young Africa bado ni tofauti. Kwa hiyo haikuwa rahisi George Mpole kufanya nini? Kuchukua kiatu. Sawa eh? Kwenye engo hiyo Mayele alifanya nini? Alifeli. Kwa sababu kiuhalisia ukimchukua George Mpole kwa msimu ulioisha ukamtumbukiza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, sawa, asilimia kubwa ya magoli aliyofunga George Mpole wakati yuko Geita ni juhudi zake binafsi kulingana na ubora wa viungo ambao wanafanya nini? Wanamchezesha. Sawa. Kwa hiyo angekuwa Yanga maana yake kazi ingekuwa rahisi sana kwake. Angescroll magoli mengi sana kwa sababu juhudi zake zingeonekana baadhi ya maeneo tu, lakini angepata msaada mkubwa kutokana kwa professional player waliokuwepo Yanga. Sawa eh? Kwa hiyo
Zile goli 17 alizomaliza nazo angemaliza hata kwenye 20 na amekosa kosa. Shanele, kwa bado unamwona Mayele kwenye level ile alikuwa yuko chini kwa msimu ule. Kwa hesabu za mpira. Leo bado ni vile vile. Kule Joji Mpole amefanya nini? Amedrop, hayupo aonekane. Lakini wameibuka wengine. Sawa, yuko 6 Stabilo, yuko Moses Fili, bado wanafukuzana naye. Hatujajua raundi ya pili ligi inapokuja inaenda kugeuka vipi. Shanelewe? Kwa hiyo bado Mayele ni mchezaji mzuri. Sawa, ni striker mzuri, ni mpambanaji. Lakini kwenye swala la ufungaji bado sio hatari kidesignia. Sio hatari kivile. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu mechi mbili. Sawa, akadrop mechi tatu. Shanelewe? Kwa hiyo iko hivyo. Huo ndio utofauti wa Mayele na hao wachezaji wengine. Kilichokusababisha ukasema kwamba Mayele anavuma kwa staili ya uchezaji na sio ufungaji. Ni sahi? Ah, unajua ni sahi. Unajua Yanga ime struggle kwenye hii misimu minne. Sawa eh? Wachezaji aina ya Mayele Yanga wali struggle kuwapata kwa muda mrefu. Sawa eh? Kwa sasa hivi Yanga ilivyo, Mayele ana huo ubora ambao Yanga walikuwa wanauhitaji misimu minne iliyopita. Shanelewe? Kwa hiyo na Yanga inavyofanya vizuri kwenye ligi sasa hivi, Mayele kuchukua umaarufu ni lazima awe hivyo. Sawa? Kwa mitazamo ya mashabiki na watu wengine na Yanga walioifuatilia watu kuanzia misimu minne iliyoisha mpaka huu, Mayele anakuja anaipa kitu Yanga, kuchukua maarufu, staili za ushangiliaji na upambanaji wake uwanjani, kuscroll magoli, kwa Yanga walipitia huo ukame. Kwa hiyo Mayele kuwa maarufu, ana staili kuwa maarufu kwa sasa. Kulingana na timu aliyopo, imetokea wapi na ipo wapi kwa sasa, inafanya nini kwenye ligi na imepata nini kwa msimu uliofuata. Sawa. Ukiangalia kwenye ubingwa ambao Yanga wamechukua, Mayele ana mchango mkubwa. Kwa hiyo kuwa maarufu, alistahili kuwa maarufu. Type ya ushangiliaji, sawa eh? Pamoja na nini? Na ubora wake kwenye timu. Anastahili kuwa maarufu. Ligi sasa hivi, Mayele kuchukua umaarufu ni lazima awe hivyo. Sawa eh? Kwa mitazamo ya mashabiki na watu wengine na Yanga walioifuatilia watu kuanzia misimu minne iliyoisha mpaka huu, Mayele anakuja anaipa kitu Yanga, kuchukua maarufu, staili za ushangiliaji na upambanaji wake uwanjani, kuscroll magoli, kwa Yanga walipitia huo ukame. Kwa hiyo Mayele kuwa maarufu, ana staili kuwa maarufu kwa sasa. Kulingana na timu aliyopo, imetokea wapi na ipo wapi kwa sasa, inafanya nini kwenye ligi na imepata nini kwa msimu uliofuata. Sawa. Ukiangalia kwenye ubingwa ambao Yanga wamechukua, Mayele ana mchango mkubwa. Kwa hiyo kuwa maarufu, alistahili kuwa maarufu. Type ya ushangiliaji, sawa eh? Pamoja na nini? Na ubora wake kwenye timu. Anastahili kuwa maarufu. Mimi nikushukuru sana.